taka waziri kukuhakikishia kwamba sisi tutaunga huduma center vizuri, na ile mwelekeo utatupea tutahakikisha tumefanya hiyo, kwa sababu tumekuwa tukipeana officers wetu kule kama center managers na wamefanya kazi mzuri. Karibu hapa Nakuru, na tunafurahi kuwa umeleta sherehe hizi za miaka 10 hapa Nakuru, ili wananchi hawa na Kenya mzima waweze kusherekea huduma zile wamepata huduma center. Mambo yamesemwa mengi, yale ya kupeleka mashinani, waziri najua huko na vile utatuelekeza. Sisi wakati huu waziri tunafanya mitihani ya form 4, tulimaliza ya kipsea, ya class 8 tumemaliza vizuri, tunafanya ya form 4. Tumeweka mikakati ya kutosha kunyeshe kusinyeshe, ili watoto wetu wafanye mitihani vizuri. Letu ni kuwatakia heri katika mitihani ile, wapite vizuri, waje wajiunge na sisi, wawe Wakenya wazuri kulingana si watakavyo ziendeleza pale kwa maisha yao ya kielimu. Nao wazazi wetu muwasaidie. Alafu wakati huu ni wakati ambapo watoto wetu wako likizo ndefu. Kaeni nao watoto, muwatunze ili waweze nao ishi na wewe vizuri kule nyumbani. Tunapofungua shule next year, wawe ni watoto ambao hatujapoteza kwa mambo machafu hapa. Christmas sisi tumejipanga, tumeweka mikakati ya kulinda nyinyi vizuri, mkule Christmas vizuri, tufunge mwaka vizuri, na kama utaona chochote ambacho akikuridhishi, ambia sisi, tuko tayari.